jiunge nasi hapa hapa Rombo Mission TV. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Natazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Elia? Bwana alibariki neno lake. Katika mchana huu wa leo, nikualike sana rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, unayetusikiliza katika vipindi vya hotuba ya mchana wa leo. Ikiwa ni siku ya Sabato, siku ambayo inatuonesha ishara kati ya Mungu na sisi, kuendelea kukumbuka uumbaji na kuendelea kutakaswa katika maisha yetu ya kila siku, ambayo Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, akastarehe siku hiyo ya Sabato, akaitakasa. Na hapo ndipo anaposema katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema ndipo mbingu na nchi zote zilipomalizika na jeshi lake lote katika uumbaji. Na hivyo unapokuja kuabudu siku ya Sabato, unaazimisha kumbukumbu ya uumbaji, wala sio kuabudu siku. Badala yake unamwabudu Mungu ambaye yeye anasema alistarehe siku ya Sabato, na akampatia mwanadamu kuwa kumbukumbu ya uumbaji, kuendelea kuazimisha ya kwamba unapokuja kuabudu siku ya Sabato, unakumbuka ya kwamba wewe nami tuko katika ulimwengu huu kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Na kwa ajili hiyo ipo mibaraka unapoadhimisha kumbukumbu ya siku ambayo Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Na hivyo katika mchana wa leo tunaendelea kumwabudu Mungu katika kumbukumbu aliyoianzisha mwenyewe baada ya kumaliza uumbaji. Na hii siku ndani yake ndipo anasema kuna kutakaswa mioyo yetu, kuna kubarikiwa, maana alibariki na akatakasa. Lakini pia kuna uponyaji baada ya masumbufu yote ya muda wa siku sita, kazi ambazo zimefanyika. Siku ya saba unapokuja kupumzika, unapokea nguvu ya uponyaji ndani yake. Na ndio maana tunaendelea kuwepo katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya Sabato, tukimwabudu Bwana katika roho na kweli, ambayo kweli inafunuliwa kupitia neno lake. Unaposoma katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 17 akisema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na hivyo Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Mchana huu wa leo nimekuja kwako na somo linalosema kwa nini uko hapa. Muulize jirani yako uliyekaa naye karibu, muulize tu kama atakupa majibu. Hivi kwa nini uko hapa? Unadhani uko hapa kwa bahati mbaya? Hapana. Uko hapa kwa makusudi maalumu. Maadamu unayo pumzi ya uhai ndani yako, hauko hapa kwa bahati mbaya. Kuishi kwako katika eneo la Uru Shimbwe sio kwa bahati mbaya. Kuishi kwako katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, sio kwa bahati mbaya. Kuishi kwako katika bara la Afrika sio kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Ila uko hapa, endelea kunifuatilia ufahamu kwa nini uko hapa, ili nisikuache njiani. Moja ya maswali ambayo Mungu anatuuliza katika mchana wa leo, ya kwamba kwa nini tuko hapa, na kwa nini mikutano hii imekuja katika viwanja hivi, eneo la ofisi ya mtendaji,
Kwa nini mikutano hii imekuja katika miji hii ya watu wa Uru Shimwe, katika bonde hili zuri, katika milima hii mizuri? Kwa nini imekuja hapa? Sikiliza, katika historia yapo maeneo mbalimbali ambayo watu wengi wameendelea kuyasikia kupitia vitabu vya historia, kupitia jiografia. Haya yamewekwa ili kutambua ya kwamba hako hapo yalipo sio kwa bahati mbaya. Na ndio sababu utashangaa kuona mlima Kilimanjaro ukiwa maeneo ya hapa Moshi, unadhani ya umewekwa hapa kwa bahati mbaya. Hapana, Mungu ana makusudi yake. Na ndio maana utashangaa ukiona mlima Kilimanjaro uko pale na theruji ikiwa juu yake, na watu wengine wanatoka mbali, kule Marekani, kule Canada, kule Ulaya, kule Ujerumani, wakija kuangalia juu ya umbaji wa Mungu. Na wewe uko hapa hata hujaweza kuona kwa nini huo mlima uko hapo. Ni hili kusudi Mungu atukuzwe katika umbaji. Na ndio sababu wanapokuja hayo maeneo yamehifadhiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuendelea kuonesha jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na wanapokuja, wewe bahati nzuri Mtanzania kwenda kutazama tu kupanda ule mlima, utachangia shilingi 5,000. Hata ukienda kwenye hifadhi zetu za taifa, kuna hifadhi ya Arusha, kuna hifadhi ya Tarangire, kuna hifadhi ya Serengeti, kuna kule Ngorongoro, kuna maeneo mbalimbali yaliyohifadhiwa. Hayo yote yamewekwa kutambulisha uumbaji wa Mungu. Na ndio sababu wewe Mtanzania unapewa fursa angalau ya kuchangia kiasi kidogo ili ukaone uumbaji, jinsi tembo alivyoumbwa, jinsi twiga alivyoumbwa, jinsi simba alivyoumbwa, ili ushuhudie matendo makuu ya Bwana. Lakini watalii wanapokuja wanalipia dola nyingi ili kuweza kuona uumbaji wa Mungu. Si Bwana asifiwe kwa wewe kuwa hapa. Haujawepo hapa kwa bahati mbaya. Umekuwepo ili umtukuze Mungu wa mbinguni. Na ndio sababu miongoni mwa maeneo yaliyokuwa yamehifadhiwa na kutambulika katika Biblia, yanaelezwa kile kipindi cha mfalme Ahabu, miongoni mwa watu waliofanya maasi katika uongozi wa taifa la Israeli, kwa kuwaua watumishi wa Bwana, manabii wa Mungu, makuhani wa Mungu, na kupelekea utawala wake kuwa mbovu na uovu mwingi kuonekana, kiasi kwamba miongoni mwa manabii ambao Mungu aliwaita ili kusudi waifanye kazi yake kwa kujasema maneno ya kweli kwa ujasiri, kwa kuhakikisha ya kwamba hakuna kuogopa kuambia watu ya kwamba huo ulimwengu unaoishi, mahali unapokanyaga, mahali unapotembea, ni kwa sababu Mungu aliumba. Na hivyo uendelee kumtukuza. Wengi wakaisikiza sauti yake, akiwa ni mtumishi wa Mungu, akionesha siri za Mungu juu ya maandiko matakatifu. Inafikia hatua anaonekana kuyasema maneno kwa ujasiri, kwa kukemea dhambi katika taifa la Israeli, kwa kukemea dhambi hata mbele ya mfalme pasipo woga. Ndipo Mungu anamtumia kwa kipindi chake kama alivyotenda. Na muda uliposonga sana, sikiliza, ndipo ikafikia hatua kwa sababu ya mfalme Ahabu kuendelea kuharibu historia ya taifa la Mungu, kuendelea kuingia kwenye maasi kwa kuwaua hata waliokuwa watumishi wa Bwana na kuwasema vibaya. Matokeo yake anamwacha Mungu wa mbinguni na kuanza kuabudu miungu wengine. Ndipo Mungu anamwambia Elia, kamwambie mfalme wa Israeli ya kwamba kwa sababu ya uasi ambao ameuonesha katika taifa langu na kuwakosesha watu wangu, mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3.
Hiyo mvua ikasitishwa. Na mvua ilipositishwa, ndipo mtumishi wa Mungu Elia anaanza kutafutwa na ufalme ili na yeye auawe, maana ndiye aliyeonekana kusimama kwa ujasiri na kukemea dhambi. Sikiliza, katika ulimwengu tunaoishi, yawezekana wapo viongozi wa dini wanakuambia acha dhambi, acha kutenda maovu, usitende mabaya, lakini nyakati zingine unawachukia. Unawaona wanapoteza muda. Sikiliza, watakapokuwa wakiomba neno lolote kwa jina la Bwana ambalo Mungu amesema litakalofungwa hapa duniani na mbinguni limefungwa, ole wangu na ole wako watakapofikia hatua ya kusema hivyo. Ni heri uisikize sauti ya Bwana ili kusudi yawezekana mvua ya amani katika nyumba yako isizuiliwe. Yawezekana mvua ya amani katika ndoa yako isizuiliwe, bali umkubali Mungu kupitia watumishi wake, viongozi wetu wa dini wanaotuongoza, mashehe na mapadri wanapotuonya, wachungaji kuacha kutenda mabaya, tuisikize sauti ya Bwana ili baraka za Mungu ziendelee kwa juu ya maisha yetu. Hakika Ahabu alipoamua kutokuwa na amani na watumishi wa Mungu, ndipo mvua ilipozuiliwa. Kana kwamba haitoshi, bado akatafuta kuwaua manabii wa Bwana, na miongoni mwao alikuwepo mtumishi mwao wa Mungu aliyejulikana kwa jina la Elia, aliyetenda makuu, akiyasema maneno ya Mungu kwa ujasiri, akiyasema kwa kubariki watu. Ninakukumbusha machache, unakumbuka hata njaa ilipokuwa imekuwa kali na ana mvua ilizuiliwa kwa miaka mitatu, huyu mtumishi wa Mungu akaenda kule Sarepta, akakutana na mama mmoja mjane ambaye na yeye alikuwa ametumia chakula chake chote cha akiba kinaenda kuisha, lakini ujio wa mtumishi wa Mungu ikawa ni baraka kuu kwa yule mama, kiasi kwamba ule unga wa ngano na yale mafuta ambayo alikuwa anasema imefikia hatua ya mwisho, ili nipike nile nife na mtoto wangu, ujio wa Elia mafuta hayakuisha, wala unga haukuisha katika chombo chake cha kukandia. Waweza ukaona ujio wa mtumishi wa Mungu katika viwanja hivi, maisha yako yakawa bora zaidi, biashara yako ukapata wateja wa kutosha. Endelea kumkubali huyu Yesu ambaye yeye anasema ujio wake kutumia wajumbe wake waweza ukawa ni baraka kuu katika ndoa yako, baraka kuu katika ukoo wako, baraka kuu katika maisha yako, na hatimaye usijute kuwepo kwa watu wa Bwana. Elia anageuka kuwa mbaraka mkubwa. Elia anageuka kuwa kiini cha kumtafuta Mungu kwa taifa la Israeli lililokuwa limeasi. Baada ya mvua kuzuiliwa, haijalishi ya kwamba ulipitia maisha ya namna gani katika maisha yako, haijalishi ya kuwa wakati mwingine ulimuona na kuona ya kwamba mtumishi wa Mungu hana maana, utakapogeuka na kuziacha njia zako mbaya, Mungu yuko tayari kumimina mibaraka yake katika familia yako. Anachohitaji, anasema, elewa swali hili analouliza: kwa nini upo Tanzania? Mche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Usimsujudie awaye yote, bali ukamsujudie Mungu na Mungu peke yake. Huyu ndiye anayesema ya kwamba unapokuwa mahali popote usiogope, maana Mungu yuko pamoja nawe. Endelea kumwamini ili kusudi upokee nguvu ya kusimama imara, hata kumtetea hadi kufa. Sikiliza, Elia anapotafutwa baada ya mvua kufungwa kwa mkono wa Bwana isinyeshe juu ya nchi miaka mitatu, anatafutwa kuuawa,
Na yeye kwa kuwa ni binadamu, sikiliza, unajua tumeumbwa katika hali ya udhaifu na unyonge. Tuliumbwa katika ukamilifu yote, ambapo Mwanzo sura ya kwanza 31 anasema kila kitu kilikuwa ni chema sana. Lakini dhambi ilipoingia, mwanadamu akawa ni mnyonge na mdhaifu. Hata pamoja na kwamba Elia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, saa ilifika akaingiwa hofu, akaona shida katika moyo wake, na ndipo anaamua kukimbia, akasahau ya kwamba yeye ndiye anayemcha Mungu, ndiye aliyezuia mvua kwa kinywa chake isinyeshe katika Israeli. Anaogopa, anasahau ya kwamba yeye ndiye pia aliyesimama kwa ujasiri kukemea dhambi, watu wasitende dhambi, kwa sauti ya mwanamke ambaye huyu alikuwa ni mke wa mfalme. Na matokeo yake anaamua kukimbia katika pango ili ajifiche mahali ambapo hataonekana. Sikiliza, pamoja na kwamba Elia anafikia hatua ya kukimbia na kujificha, bado Mungu alikuwa pamoja naye. Yawezekana hujanielewa vizuri. Pamoja na kwamba wakati mwingine umefanya maasi, umemkimbia hata mke wako, umekuwa na mke mwingine huko, bado Mungu anakutazama kwa jicho la huruma, akitamani umrudie mke wa ujana wako. Akitamani umrudie mume wa ujana wako. Akitamani urudi katika njia zake ili kusudi ukatambue kuwepo kwako, ungali unayopumzi ya uhai, unahitajika ukamuche Mungu na kumtukuza. Kwa sababu hiyo anakuja kwako katika neno lake akisema, unafanya nini hapa? Kwa nini uko hapa? Mtumishi wa Mungu ametusomea maandiko matakatifu katika kitabu cha Wafalme wa kwanza na ile sura ya 19, akitukumbusha jinsi Mungu anapotutafuta kila mahali. Haijalishi tuko katika pango, haijalishi tuko katika bonde fulani ambapo mtu aweza kutokuonekana anapojificha, bado Mungu anatutafuta ili tuendelee kurejea miguuni pake, maana anasema, damu yangu iliyomwagika msalabani inatosha kuokoa watu wangu. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unasumbuka na maisha haya? Unatafuta mali bila kuwa na Yesu, na wakati unapokufa unakufa bila Yesu, na mauti yako hukumu inahesabika, umekufa katika mauti ya milele. Mutafute Yesu ungali hai. Hata unapotafuta mali, mutafute ukiwa na Yesu. Hata unapotafuta mke, mutafute ukiwa na Yesu. Unapotafuta mume, mutafute ukiwa na Yesu. Maana utakapokuwa ukimtafuta ukiwa na Yesu, hautaogopa maisha haya ambayo yanaonekana kuwa magumu. Hautaogopa changamoto ambazo wakati mwingine zinakufanya ukimbie familia. Ukiwa na Yesu, anasema kuwepo kwako katika maisha hayo ni ili ukamtukuze. Ndio maana namtafuta Elia akisema katika Wafalme wa kwanza 19 na ule mstari wa 9, akasema Elia akafika kunako pango, akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Elia? Ndipo Elia anajibu akisema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Sikiliza Mungu anavyosema, mstari wa 11, toka usimame mlimani mbele za Bwana, na tazama Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua ile milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko
la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Bwana asifiwe. Sikiliza, yawezekana huko katika pango fulani la uzinzi unasikia moto unawaka katika mwili wako. Unasikia moto ambao sio wa kawaida. Wakati wote unatamani uzinzi. Wakati wote unatamani kutenda mabaya. Bado elewa, Bwana hayuko hapo. Sikiliza, yawezekana utasikia tetemeko fulani katika moyo wako likikuletea hofu, pengine kwa kutenda mabaya, kwa kutenda maovu. Unasema kwa kweli hata haya ninayotenda mbele za Mungu, je, siniatia? Hayo yote yanapotokea, elewa ya kwamba bado Mungu hayuko hapo. Paka pale utakapoamua kuisikiza sauti ya Bwana ambayo hii inasemekana ya kwamba inasikika kwa sauti ya upole ikikwambia kuua ni dhambi, uzinzi ni dhambi, uongo ni dhambi, ushirikina ni dhambi, uchawi ni dhambi, chochote unachokifanya kinyume na mapenzi ya Bwana ni dhambi, hivyo toka ili uje umtukuze Mungu. Hapo ndipo Mungu anasema hakika wewe hauko hapo kwa bahati mbaya. Nimekutoa toka mbali ulipokuwa umetungwa mimba tumboni mwa mama yako ili kusudi uje unitukuze. Mchana wa leo hebu tamani kuisikiza sauti ya Bwana inapoendelea kusikika katika viwanja hivi. Mwambie Yesu, ninatamani kutoka katika pango la uzinzi, ninatamani nitoke katika pango la wivu, ninatamani nitoke katika pango la kuvunja amri zako ili kusudi nije nikuabudu, maana wewe ndiye Mungu wa kweli. Na utakapofanya hivyo atakupa uwezo wa kuwa sehemu ya mwana na binti katika ufalme wake. Na hivyo usiogope, sauti ya Bwana bado inasikika leo ikiniita mimi na wewe kutoka katika pango ambalo ni la yule muovu, kutoka katika pango ambalo ni la uzinzi, kutoka katika pango ambalo wewe mwenyewe unalifahamu, ili kusudi utembee katika njia ya Bwana. Na utakapotembea katika njia ya Bwana, anasema hautabaki kama ulivyo, badala yake utakuwa ni mmoja ya watu watakaodumu wakimsifu Mungu, wakiendelea kumtukuza Mungu, wakiendelea kumuinua Mungu katika maisha yao yote. Hili pamoja na hayo yote yanayoendelea kusikika katika ulimwengu huu, vita kila mahali, matetemeko ya ardhi, kila aina ya ghasia, taifa kupigana taifa lingine, kila aina ya changamoto, magonjwa yasiyotibika, elewa ya kwamba tuko ukingoni na Yesu anarudi si muda mrefu. Kama ambavyo tumeendelea kuimba wimbo wetu mkuu tukipiga panda ya makelele ya kwamba Yesu anakuja tena, ni heri anapokuja useme na uje Bwana wetu tuliyekungoja utusaidie, kuliko kusimama na kukimbia kuiambia miamba tuangukieni tusitirini mbele za uso wa Bwana. Oh mpendwa, kwa kuwa pumzi ya Mungu bado ingalimo ndani yako, mchague Yesu katika maisha yako, mkubali hili anapokuja na utukufu wake uwe ni miongoni mwa wale watakaosema haleluya na uje Bwana wetu utusaidie. Wewe tuliyekungoja tukaendelee kushangilia na kukutukuza katika maisha ya umilele. Kwa nini usimchague katika mchana wa leo? Hebu fanye maamuzi yaliyo sahihi, maana huyu ndiye Mungu ambaye anasema nitakuja. Na nitakapokuja kila jicho litaniona, hata wale walionichoma wataniona, hata walioko makaburini watafufuliwa, wale waliokufa katika Bwana waweze kuniona, lakini waliokufa katika dhambi watasubiri kwanza. Wao zamu yao inakuja ili wanione, na hatimaye kila goti lipigwe na ulimi ukiri ya kwamba hukumu zako ni za hakika na za kweli, Mungu Mwenyezi. Kwa nini usikubali kuja kwa Yesu?
Mchana wa leo tunapoenda kuomba, ninakualika endelea kumsii Roho Mtakatifu akupatie ujasiri. Usisimame njia mbili, usisitesite katika mambo mawili, bali useme Yesu, nimeamua kuja kwako, nimeamua nifuate njia yako. Haijalishi nimekimbilia katika pango la aina fulani kwa miaka mingi, imetosha. Ni mkumbe nimegundua niko hapa ili nikusujudie wewe, niko hapa ili nikuabudu wewe. Ninaomba unipe uwezo wa Roho Mtakatifu. Ikiwa ndilo ombi lako katika mchana wa leo, kwa nini usifanye maamuzi ya kusimama? Tunapoenda kuomba pamoja mchana huu wa leo, Mungu akupatie nguvu, Mungu akupatie uwezo wa kusimama imara, kuitetea imani, imani ya Yesu Kristo, imani inayokoa, imani inayotenda makuu kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Yawezekana uko nyumbani, Mungu akubariki sana. Endelea kumtegemea Yesu, endelea kumuamini Yesu, endelea kumtumaini, maana huyu ndiye anayekuja kwa jina la Bwana. Na kila jicho litamuona. Endelea kusimama upande wake, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Elia aliposimama akaendelea kusimama imara hata alipokimbia katika pango ambalo lilikuwa linajulikana kama pango la Horebo, katika ule mlima majambazi sugu walienda kujificha kule, na yeye akaenda kule ili asionekane. Bado Mungu alikuja akimuuliza, kwa nini uko hapa? Akasema, nimeogopa, maana wengi nimeshuhudiwa kirara. Nami nakwambia usiogope kumwamini Mungu, wewe sio peke yako. Wapo wengi duniani wanaomwamini Mungu, wanaomtukuza Mungu katika maisha yao, na wameendelea kusimama katika neno la Bwana, wakitegemea ahadi za Bwana katika maisha yao, hata atakapokuja waweze kuona mawinguni akishuka na utukufu wake kwa miongoni mwao. Ili Mungu akuinue. Mungu akubariki sana. Ninahitaji niombe kwa ajili yako mtana wa leo. Macho yako yafumbwe na tuombe. Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, hakika wewe ni Mungu wa miungu, na Bwana wa mabwana, na mfalme wa wafalme. Ndio maana tumekuja kwako tukiomba uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaomba utujaze mara unapotusamehe dhambi na kutusafisha na udhalimu wote, tuhesabie haki kwa imani, ili tufae mbele zako baada ya maisha haya, tulale katika tumaini la kusubiri, kungoja mara unapokuja kwa utukufu wako. Hivyo tubariki sana, tulinde dhidi ya yule mwovu, ukatuoneshe njia zako, tukaziishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia neno la siku ya leo, neno ambalo limetukumbusha ya kwamba tuko hapa ili tukutukuze, tuko hapa ili tukusujudie, tuko hapa ili tuendelee kukusifu kwa nyimbo za sifa. Tusaidie unapotuongezea siku za kuishi, neema yako ikatufunike. Wabariki wapenzi, wapenzi wasikilizaji, walioko nyumbani, wanaotufuatilia kwa mitandao ya kijamii, baraka zako zisipungue juu yao. Wanapoingia katika malango yao na kutoka, endelea kuwaongoza katika njia zako, ukawaepushe na njia zinazoleta majuto katika maisha yao, bali katika njia za milele, ambazo hizi ni furaha tele na amani tele katika maisha ya hapa duniani, zaidi sana kwa ajili ya uzima wa milele. Wabariki watoto wetu, bariki ndoa zetu, bariki familia zetu, bariki wazazi wetu na walezi, ili kusudi unapotubarikia tukaone utukufu wako, mapenzi yako yatimizwe, kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Walio wagonjwa, endelea kutowesha magonjwa yao kwa jina la Yesu, magonjwa yakateketee. Na zaidi sana magonjwa ya dhambi
yakakome kwa jina la Yesu, ili tufai kuokolewa siku ile unapokuja. Tusaidie tunapoahirisha vipindi hivi mchana wa leo, tubariki tunapomaliza hata jioni tutakapokuwa tukiendelea na vipindi mchana wa leo. Endelea kutuongoza, ukitupatia amani, ukitupatia upendo, ukitupatia imani ambayo hakika italeta matunda kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Ndivyo tunavyoomba na kuamini ya kwamba umetusikia, nasi tunapokea yaliyo mapenzi yako kwa jina la Yesu. Kila anayeamini aseme amina. Amen. Bwana abariki sana. Asidi kuangazia nuru za uso wake. Awapatie amani na kuwafadhili. Hata tutakapoonana katika ule mji mtakatifu, tunaposubiri marejeo ya kurudi kwake mara ya pili. Mungu awabariki. Amen.